Hello. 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 Tunaendelea tulipoishia jamani. Sasa nilikuwa naonyesha mfano kwamba unapokuwa umekuja hapa kwenye Queen Point Point, angalia folder lako ulisevuje. Kwamba nilikwambia ulisevu autocad.csv, lakini huku lionekana limekaa autocad peke yake. Sasa ukienda ukiliadi hivyo hivyo, halitautokea yale. Kwa mfano kama tunavyokionyesha hapa. Kwa hiyo unaona hapa itaweka x. Na hapa itakwambia specify point file format. Specify point file format. Kwa hiyo utakuwa specify format ya faili lako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa, unabidi urudi pale pale kwenye ile folder, kwenye hiyo kazi yako, sorry. Alafu uweke format yake. Kwa maana nyingine, unabidi urename hapa. Uweke doti CSV. Ukiweka doti CSV utaweka okay. Na ikikataa basi utakuwa umelifungua huko chini, inabidi ulifunge ili hapo uweze kuisave. Kwa hiyo nikalifunga na piga hivi. Mwisho siku itakuwa imekaa hapo. Wao utakuja utalichagua then uta open. Unaona hapo chini ninavyocheza, maana yake mwisho siku itakuja itaweka tiki hapa. Weka tiki utakuwa umeiona. Sasa hapa kumbuka wewe kule tulisave kwenye ilianza ni pointi, ikaja nothings, ikaja istings and ikamalizia na description, lakini tofauti na hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kuangalia hapa format ambayo tulitumia sisi. Na format unaweza kutumia yoyote jamani. Wewe tuwe makini na format utakayoitumia uje uiseti hapa. Kwa hiyo mimi nitumia pointi, nothing, istings, elevation na description, nitatumia hii. Na kama utakao pointi, nothing, istings, point, hii hapa ni elevation pamoja na description kama inavyoonekana. Then unaweza kaadi pointi group. Unaweza kaipa jina hapa. Au kaache hivyo, kama itakuletea nyingine inaleta option, unaweka jina, unaweza ka rename, lakini nyingine kama haina unaweza ukaacha, then ukapiga okay. Ukipiga okay utakuwa umemaliza. Sasa ukiona wewe point umeadi alafu uzioni, utakuwa zoom to the extent mchoro wako. Zoom to the extent, nadhani point utakuwa unaziona ni kama zinavyoonekana. Kwa mpaka sasa hivi zile data zetu tulizo collect kwenye survey tayari tunaweza kuziona kwenye AutoCAD. Kwa nini nimezileta kwenye AutoCAD? Kwa sababu kuna changamoto kubwa sana. Kwa mfano wanao design kwa kutumia Excel, yani inambidi yeye akaunganishe mabomba kule kwenye Google Earth. Akazionyeshe hizi pointi, akafungue zile pointi zake kwenye Google Earth aweze kuzi join manually kwa mkono. Lakini sisi kuepuka hiyo kazi tutatumia AutoCAD. Na AutoCAD tusaidia kujoin hizi pointi zote mabomba. Na pia imetusaidia kwa sababu pia tungetumia ilwisi, ingetutaka sisi tuongeze au tupunguze, basi tuongeze pointi au tupunguze pointi ili kuweka distance ambayo ni sawa. Kwa hiyo nikitumia AutoCAD itanisaidia mimi kujoin pointi zangu automatic zote bila kupunguza au kuongeza chochote tofauti na kilichokuwepo site. Hivyo basi, cha kufanya hapa inabidi ni zoom na zoom out kidogo, zinaonekana zote kama hapa hivi, kama vile pointi zangu mnavyoziona hizi nyekundu. Ninachokifanya sasa, nitajoin hizi pointi, nitazijoin hizi pointi, nitaziunganisha, nitazitengenezea mabomba. Nadhani tunaelewana. Nitazitengenezea mabomba then nikisha zitengenezea nitaunganisha mabomba, sorry. Tunaendelea. Sorry, kidogo ilitokea nani yangu imekolapsi kompyuta. AutoCAD ni collapse, kwa hiyo kakatika. Kwa hiyo tunaendelea pale pale. Kwa hiyo tulipoishia ni kwamba tunaweka humu kwa target ya kwamba tuweze kuunganisha hizi pointi bila kupunguza pointi au kuongeza pointi. Yaani tunaunganisha pointi au kwa size ya mabomba au urefu wa mabomba ambao ni sawa na
urefu kati ya pointi moja na pointi nyingine ambao tulichukua data au tulipima, tuliangalia elevation site. Kwa hiyo hapa hatutapunguza wala kuongeza chochote, tofauti na mnavyozoea kwenye hili hisi kilichokuwa kinafanyika kule, unaweza kutumia 20, 30, 10, 15 ndio whatever. Sasa basi, cha msingi hapa cha kuzingatia labda ni minimize na au pointi zangu nadhani zinaonekana, sita minimize. Unachokwenda hapa unaenda kuunganisha mabomba. Ili kuunganisha mabomba kwenye hizi pointi, nitaenda sehemu ya line. Ikifika sehemu ya line, itakuja kwenye create line by point range. Cha msingi cha kuzingatia hapa, unatakiwa ujue idadi ya hizi pointi zipo ngapi. Ukishajua idadi ya pointi ziko ngapi, ndio utaweza kuja kuzijoin hizi pointi. Kwa mfano, naweza nikafungua Excel yangu nikaangalia idadi ya pointi. Pointi yangu iko ya kwanza mpaka ya 27. Kwa hiyo pointi nitajua ziko 27, basi nikija huku nitakuja ku join the create ma line, ambapo nitatumia create line by point range. Nitakuja hapa, utatakuwa uweke enter point number, kuandika point number 1 dash hadi point number 27. Ukishaweka hivyo unaweka enter, utaona zinajichora zimemaliza. Ukimaliza basi unaweka enter tena, escape. Kwa hiyo unakuwa umemaliza. Kwa paka hapo unakuwa na uwezo wa kwenda kuiview sasa kwenye Epanet au kwenda kuiview kwenye QGIS. Sasa unaiview ije? Tunahitaji format ya Epanet. Epanet inahitaji .int au .net. QGIS inahitaji DDFX au Drawing Exchange format pamoja na hizo KML, KMZ and whatever. Sasa cha kufanya hapa, hii kazi tutaisave mara mbili ili iweze kwenda kuiona kwenye Epanet. Lazima niipeke kwanza kwenye EpaCard, na EpaCard inaweza kufungua card file yoyote ambayo format yake ni DXF, wanaita Drawing Exchange format. Kwa mara ya kwanza nitakwenda kuisave hii kazi kama DXF. Nitakuja hapa save as, nitasave as, then nitaisave kwenye desktop. Nitasave kwenye desktop, nitaita boom. Tukishaita boom, then tutachagua format hapa, tutaita ni DXF. Hapa nitakuja hapa, nita save as format, other format, and chakuja kwenye other format nitaita boom, nita save kwenye desktop, and then nitaita boom. Baada hapo nitaipa DXF, ita DXF itaonye desktop, nita save. Hii ni save kwenye DXF, lakini pia ninaweza kusave hii kazi kwenye DWG ambao ni drawing graph chake. DWG ni drawing ambako ni hii hapo juu, hii hapo AutoCAD drawing, nitaisave hii hapa pia, hata kwenye 2000 na yoyote hapa, hata 2010, 2013. Hii ni kwa ajili ya kwenda kuifungua kwenye QGIS. Ingawaje hata DFX kule inafunguka, lakini napenda kutumia DWG. Kwa hiyo unaweza kaamua kufuku. Nikisha save hata DXF naweza nikafunga nikaendelea na kazi nyingine kwenda kuifungua kwenye QGIS na ipa card ili kwenda kwenye Epanet, au unaweza nikaitumia tu kwenye QGIS nikatengeneza format nikaanisha layout yangu nikaishia hapo. Lakini labda ni save zote ili kwa asiye jua aone. Kwa hiyo hapa itakuwa inaitwa Acad Boom DWG. Pia nitaisave kwenye desktop. Baada ya hapo basi nitafunga. Ikisha save nitaifunga. Nitafunga, nitaenda direct kwenye, nitaenda kuifungua, labda tuanze na Epanet. Epanet tunakuja tunafungua EpaCard kwanza, kwa sababu EpaCard ndio inatusaidia kuconvert kutoka kwenye kadi
format mpaka kwenye epa.